tano. Huko kwangu nimesema ukikuja huko fanya maendeleo, mambo yako utarudi tuambie. Ya pili, sisi kama nchi, ili tuendelee mbele, lazima tukubali kwamba mabadiliko ni kila siku. As a country, we must accept change. Ile tunasema ni kwamba katika hayo mabadiliko, mwananchi wa kawaida tuhakikishe hajaumia sana. Hata mtoto kuzaa, simama unasikia uchungu kidogo, saa ingine hata wanakata na wembe, lakini wibulaita. Ile kitu tunahakikisha umepata aspirin, umepata panado, unasonga mbele. Tunataka tuombe as a country, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, wewe umetuletea budget juzi. Ile hii wananchi hapa Kakamega wanasema ni kwamba wanataka tu usawa. Kama shule inajengwa Nairobi, shule ijengwa wapi? Ikolomani, zina mna hiyo? Kama barabara inawekwa lami Soi, barabara iwekwa lami na Baholo. That is all. Na tutakuwa tunajenga inji yenye amani na inji yenye umoja na usawa. Santeni sana watu yangu. Na wakaribisha, niko na msichana yenu huko, yananilinda, hata mnaona vile nang'ara. Nyinyi ni watu wazuri, mmenipa bibi mzuri. Na kwa sababu mmenipa bibi mzuri, nimewaletea hapa shilingi 1,100.